Kila siku pate, utanipate na dansi yo, super shaweza. Mama makisheki jo, leo ni dunda. Usilete madrama jo, fomisha jipa. Leo kujiwachilia, tuma mama Leo ni kupatio, Mikono migu tena kama kuku ya ushago Masherie Wanichanganya Mayorio Like a figa kako kana ni maliza Na kini pa Wanawita ex-majors Yo Inafanya bro vipi? Kwa sana kilemo, kwa sana penda kushukuru Mungu kufika hapa. Najua na shangambona na cheka. Mimi na kujua, wani mchiza, na lafumono sana jimu tuka maiki. Ebra ndo ifo kutenga radio maisha ikiwa ni maisha countdown 25 dakika zimekatika baada ya saa 7 rauni ni tatu hii tunafanya kwetu ndani kwa DJ Zone lakini amejaja kwenye mjengo kwa na acha tupatie shavu pia tuweze kumtambulisha kwako huyu jamaa na mimi ushamjua ushamsikia labda Jessica kazi zake lakini ushaona video zake ni video director kama sijakosea ama vipi experience yeye kabisa.